amesema tena anataka kuboycott mambo ya election. Anaanza tena kutuletea masharti. Ati kama hakuna manual register, yeye atalete shida kwa katika taifa letu la Kenya. Tunataka kumwambia mzee wa kitendawili, safari hii hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli. Safari hii huwezi kupiganisha wa Kenya tena. Ama mnasemaje watu wa Gilgil? Mnataka mtu ya fujo? Mnataka mtu ya fujo? Sasa yule mtu wa kitendawili mumesikia amesema juzi, ati kama hakuna manual register, ati hakutakuwa na uchaguzi. Yeye anatupatia masharti kama nani? Na mumesikia, tumeambiwa leo ya kwamba huyu mtu ya kitendawili alikuwa anataka kumwaga damu 2007, ndio rais alikuwa anataka kumuachia. Lakini mimi nilimwambia rais, huyu mtu tusikubali vitisho. Na nikamwambia rais awachane, mimi niangaliane na huyu mtu ya kitendawili macho kwa macho.